Wahito. Wewe, baba Wahito, ni nini? Usiniu. Acha na mimi wewe. Leo hakuna salamu. Ni nini? Kuja unisalimie. Hata utaki kunisalimia? Kwa nini? Hebu kuja hapa tuongee mzee wangu. Kuja hapa. Ni nini? Utaki kuongea? Ni nini siongee? Leo ni nini? Sita iko wapi? Eh? Na bele hujakuja na sisi ya Wahito na analia huku kwa nyumba. Hizo ni umba zinabweka na huku nyumba. Hizi ni paka zinakuangalia hapa tu. Umemaliza? Unaona tu maisha unakaa hapa ni kama unakaa vizuri. Kuanzia next month sahau. Yeah? Kuanzia hii next month. Wewe kwa nini? Naona venye hadi umeswete vitu wa kofia. Pole ni nini yaki? Wacha nikuambie. Unaona kuanzia next month. Next. Next month. Ni upgrade ni kwa dereva. Eh, siyo ndio vizuri. Hey! Pesa hata zitaongezeka. Vizuri. Vizuri ndio tutakula. Lakini sasa unajua ukipelekwa driver pesa simeongezeka. Eh, na hiyo ndio vizuri. Pesa, yani hakuna kitu nafikiriaga. Pesa. Eh, sikatai ni vizuri, but unasahau kitu moja. Sina driving license. Hiyo ndio stress. Ah, sasa hiyo ndio inakupea stress my love. Lakini next month hii mwezi naanza, naona hii ndio inaanza. Naona 1 month. Aya. Nitakuwa unajua nini? Digital driving school iko hapa jicho mapua. Hata ikue mdomo ulimi. Nini sasa? Unajua ni next month. Digital driving school kwani iko huku kufanya nini? Sijakata. But nasema ni 1 month nitapata driving digital license. Digital driving school indapata... inakupatia hiyo kila kitu yenye unataka hata ni kwa bima. Within 1 month. Ndio utapata. Utapata ni mimi nakwambia. Mimi na kuna kitu sijui kuhusu digital driving school. Unasema iko wapi? Digital driving hii iko hapa jicho makua hii iko hapa ije. So hata tuacha kuongea migimigi. Twende huko nikatie hapo. I'm happy I'm married. Ni huko ama ni Nakoni ya tuviki, nakoni kwa hapi. Ni hapa tare tu. Nakoni ya hiyo ni, hiyo mbele yake ni hiyo hapi. Hai ya, hata diyo hii, eh. Oh, ni hapa juu. Sawa, ni hapa juu. Pada. Tuwede. Kupi hata siyo bali hivo. Hii, hai ya. Ni hapa, eh. Ah, I'm very madam. It's not like a driving license. Aja. Become a competent driver with Digital Driving School. Call us on 0792-471-511 and begin the journey. Digital Driving School. Your safety and safety for others.